Leo tunaenda kujifunza somo la physics practicals kama unavyotazama hapo, simple pendulum. Na leo ninaenda kukufundisha how to find experimental data without doing experiment. Hii ni mada yetu kubwa kwa siku ya leo. Kama wewe ni mwanafunzi umechelewa kusoma practicals, lakini unategemea kufanya mtihani wako wa kidato cha 4, na katika siku ya leo nitakuonesha namna ya kusolve swali hili ikiwa umechelewa kufanya mazoezi ya kutosha katika experiment za simple pendulum kwa kutumia vifaa. Sasa inawezekana ukajifunza hapa na itawezekana na utaweza kuelewa how to find experimental data without doing experiment. Tunachoenda kuifanya katika experiment ni kutumia vifaa na kutafuta data na baadaye kwenda kusolve maswali yanayoulizwa. Kwa hiyo katika simple pendulum unaweza ukatafuta data kwa kutumia theory bila kufanya experiment ndani ya maabara kwa kutumia vifaa ambavyo vinatumika. Kwa hiyo nitakuonesha hatua kwa hatua namna ya kusolve kupata data kama unavyotizama hapo. Hii ni table ambayo unapaswa kuijaza, na urefu wetu tutaenda kutumia length ya 50 mpaka ya 90. Kabla tujaenda katika kuonesha namna ya kutafuta data, kitu kikubwa katika simple pendulum ni kujua ile the whole length, the total length ya pendulum oscillation. Hata kama ametenganisha ile kamba kwamba we have A and B, lakini total periodic time inaenda ku take place katika whole length. Kwa hiyo wakati unatafuta ile time for oscillation according to the number, lazima uzingatie urefu mzima wa kamba au ya pendulum ambao unaenda kuitumia. Kwa mfano hapo kuna 50, kuna 60, kuna 70, kuna 80 hadi 90. Utawezaje kujaza table? Twende mbele tuweze kufahamu. Na simple pendulum tunatumia theory kama unavyoona hapo equation yetu kwamba periodic time is equal to constant ambayo ni 2 pi under root length over acceleration due to gravity. Lakini pia lazima uwe na number of oscillation. Kwa swali letu hili number of oscillation tutaifanya iwe ni 20. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba number of oscillation ambayo ni n hapo, number of oscillation ambayo ni n awe ni aje kuwa ni sawasawa na 20. Tutatumia sawasawa na 20 kama unavyoona hapa. Kwa hiyo hii ndio itakuwa number of oscillation, na tutaenda kutumia equation yetu hii kutafuta ile periodic time ambayo ni hii hapa t ndogo, ambayo ndo kikubwa ambacho unaenda kujaza na kuweza kukamilisha table yako. Kikubwa ni kupata ile periodic time for number of oscillation, na t kubwa t square utaweza kukamilisha baada ya kutafuta t ndogo. Twende sasa katika formula yetu. Tunawezaje kupata t ndogo na kuweza kupata time for oscillation? Kikubwa ni kwamba unachukua kwamba t square, ili tuweze kupata t square hapo t square tuta square both side, square both side hapo, lakini pia is equal to na huku square both side kwamba 2 pi under root L over G. Una square both side, Ukisha square tunaenda kupata ni sawasawa hapa, tunaenda kupata kitu ambacho ni tunaenda sasa ni sawasawa na t square
t square is equal to 4 pi square, 4 pi square, 4 pi square L over G, L over G. Baada ya kufika hapo, tunaenda kutafuta periodic time. Equation hii ni sawasawa na kuandika hivi kwamba ni t square is equal to 4L pi square over G. Ni sawasawa na kuandika 4L pi square over G kwa namna hii. Tukija katika ile thamani ya acceleration due to gravity, tunasema ni kwamba G is equal to ni 9.8, ni 9.86. G thamani yake ni hii hapa 9.86. Na tukija katika thamani ya pi square, kwamba pi square itakuwa ni sawasawa na 3.14 square, 14 square. When we are going to square this one, and when we are going to consider this value of G, kwa hiyo G ni sawasawa na pi square. Ukiingiza katika calculator yako hapo, utabonyeza pi square itakuletea 9.86. Kwa hiyo tunatizama kwamba pi square na G ni sawasawa na 1, is equal to 1. Kwa hiyo tunaenda mbele, unaweza kusema kwamba t square is equal to 4L. Kwa hiyo ukishafika hapo kwamba t square is equal to 4L, na hii ndio formula ambayo tunaenda nayo kuweza kupata t. Lakini vile vile tunasema kwamba kwamba t ni sawasawa na periodic time ambayo umeona hapa t is equal to t over n, t is equal to t over n, t is equal to t over n. Kwa hiyo sasa utaenda kufanya hivi kwamba itakuwa ni t square, kwamba t square utaweka t over n, t over n is equal to ni sawasawa na 4L ambayo hii itakuwa ni square, Kwa hiyo t ni sawasawa na hii t over n. N ni number of oscillation. Baada hapo, kwa hiyo tunaenda sasa kuona formula ya mwisho kwamba itakuwa ni t. Kwa hiyo ukiweka hapa tutaweza kuundergo under root. Kwa atakuwa ni t ni sawasawa na under root 4L times n times n. Umeona hapo? Kwa hiyo tukiweza kupata, tukija katika formula yetu sasa kwamba t periodic time au t ndogo ni sawasawa
na formula hiyo hapo. Kwa hiyo utaenda katika calculator yako, utaingiza 4L, lakini L ni length ambayo umeenda kuifunga katika pendulum, kwamba data ya kwanza urefu length ni 50, lakini ukiingiza katika formula hii ili uweze kupata time ambayo inaendana na stopwatch direct, lazima hii length uichange iwe katika mita, iwe katika mita, ambayo kama ni sentimita 50 itakuwa ni 0.5. Kwa hiyo utaingiza hapo kwa kutumia calculator, na hapo utaweza kusolve time yako na utaweza kujaza table kwa length zote. Kwa hiyo unakuwa na substitute kwamba length yangu ni 0.5, lakini number of oscillation hapa ni 20. Kwa hiyo utakuja kwa data ya kwanza tuone kwamba t atakuwa ni sawasawa na under root 4 times 0.5 ambayo ni length ya 50, 0.5 times 20 ambayo ni number of oscillation. Kwa hiyo ukiingiza katika calculator yako hapo, jibu litakuja ni 28. Kwa hiyo t ya kwanza itakuwa ni sawasawa na 28. Kwa hiyo unachoenda kukifanya hapa, unaenda kujaza table yako hapo kwamba ni 28, na hivyo utafanya kwa data ya pili, data ya tatu na data ya 4, na utaweza kujaza table yako hapo. Na baada ya hapo utakuwa umekamilisha data, na utaenda kusolve swali lako, kuchora graph, kutafuta slope na kuweza kusolve acceleration due to gravity. Na hii ni solving ya kwanza kukuonesha simple pendulum. Kwa hiyo tutaendelea tutaendelea katika somo lingine, ni kuoneshe pendulum nyingine ambayo iko tofauti na hii. Kwa hiyo hapo utaweza kufahamu. Sasa utaweza kujaza table yako kwa mtiririko ambao nimekuonesha kwa kutumia formula ya namna hii. Kwa hiyo t iko hivyo, na unaweza kupata data zako zote. Formula, unaona data zangu tayari nishazipata. Kwa hiyo utaweza kujaza t, utaweza kujaza t square. Kwa hiyo utachukua namba hii, utagawa kwa number of oscillation, utapata 14. Utapata 14 kwa au utapata 28 kugawa kwa 20, utapata 1.4. Hapo utapata 1.4, na ukiweza kusquare utapata 1.9, utapata 1.96, utapata 1.196. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka mwisho, na utaweza kupata table of results, na utaweza kusolve maswali mengine yanayofuata. Nadhani kwa leo tuishie hapa katika experiment ya leo, na experiment nyingine inayofuata nitakuja kuonesha namna utakavyotafuta length au data kwa length ambayo imetenganishwa. Kwa mfano ni kuonesha hapa, kitizama kwamba inawezekana kamba yetu imekuwa divided into twice. Kwa hiyo labda unaweza ukapata x, huku unaweza ukaita b. Sasa utawezaje kupata data ikiwa umeambiwa tumia length ya x peke yake? Nadhani hapo umenipata vizuri. Nishukuru sana kwa kufuatilia na umeweza kujifunza. Tukutane katika kipindi kingine na siku nyingine katika muda mwingine pia.